Unajua wakati huu kila mtu ako nyumbani. Tunasema watu wakae nyumbani. Lakini hiyo sio kizingizio ya kuanza kufanya dhuluma kwa za kijinsia. Tuko na kamati ya jinsia ya kaunti ambayo inajumulisha wale wahusika, wale washikadau wote wahakikishe ya kwamba dhuluma jinsi ya jinsia imelindwa. Kwa hivyo na tuko na volunteers wale wako kwa wanatusaidia kwa kukusanya habari kule mashinani. Na vile vile pia tuko na wale ambaye wanatusaidia nyanjani. Kwa hivyo, mambo ya dhuluma hizi tunataka ziwe reported, ndio ziwe investigated na watu wapelekwe kotini. Hatungelitaka kuona kwamba kuna mtu yote ambaye anakwepa mkono wa sheria na hadi amedhulumu watoto ama kina mama.